Unaona bana? Ilikuwa ni ndefu sana nikasema huwezi kushuka kwenye hilo shimo. Samani baba, mwalimu Shirima anapiga. Halo mwalimu. Hey, niko naye hapa. Haya, ongea naye. Ongea naye. Halo. Area mwa kampi ya bwana mwalimu. Aise samani, mambo ni mengi Januari, si unajua mambo magumu. Sasa ada si ni mmesema ni milioni moja na laki sita kwa nani kwa kuanzia? Kwani masomo yako mangapi? Masomo si yako tisa mwalimu na wewe. Sasa kwani mimi mtoto wangu lazima asome hayo masomo tisa? Sasa nataka huyu ana kichwa cha physics, kichwa cha hesabu, kichwa cha biology wala cha chemistry wala cha geography. Toa masomo yote. Nalipia masomo machache sana. Nataka nimli civics pamoja na history atasoma mula pili. Sitaki asome sasa. Haezi soma. Sasa nataka aanze na mawili nimpime kama ataweza ndo tutamuongezea masomo. Kiingereza nataka asome ile mambo ya nani past tense, ya participle tense and expect, yes, expected. Kama jinsi wao unavyosubiri nikulipe yela. Lower your expectations. Haina shida. Kiswahili sasa. Asome riwaya ya watoto wa mantilie. Bas, inatosha. Mambo ya vitenzi visaidizi, si nomino, vitenzi vishirikishi, tutashirikishana nyumbani. Inatosha, asante. Mbaki ngapi hapo? Laki na 20. Anaanza kesho shule. Mapema kesho na kapasi shati uende shule.